Shukrani Kosgei, tuelekee maeneo ya pwani ambapo wakazi wa Galole eneo la Tanariva wameamua kujistiri kwenye hema baada ya mafuriko kuharibu makazi yao. Wakazi hao wanalalamikia serikali kuwaacha kwenye dhiki baada ya kukosa usaidizi wa aina yoyote kutoka kwa serikali. Wakazi hao 157 sasa wamelazimika kubaki bila makao na kutorokea eneo la Chewani kwa siku 12 sasa. Na river tumekuwa na majanga mengi sana. Sisi tumekuwa na mafuriko ya mara kwa mara. Na jambo ambalo kwamba linatutamausha moyo ni kwamba hii mafuriko ambayo ishakuja mara hii ishavunja kingo ya kijiji ya Makere. Kiasi ya kwamba mji wa Makere tunavyoongea imekuwa mahame, watu wametoka pale wakaenda katika mahali ambapo kwamba hawana majumba, maleso zao ndio zile ambazo kwamba zinatumika kutengeneza manyumba. Hawana chakula. Governor wetu hatujamuona kutoka maji yaingie hii Makere na Tanariva zima. Hasa hapa hapa Makere hatujamuona governor wetu. Sasa kama mkaji wa hapa tunawaelezea serikali, county government wafadhili kama inawezekana waone hali ambayo tuko nayo, kama tutapata usaidizi ama kama kutafanywa chochote kwa mtu. Ili hali isizidi kuendelea, maana vile tunaona huu mto hatujui unaelekea wapi.